guys, welcome back again to the Shebbytrickshots channel. Okay, your host ni Bibi. Na siku ya leo tunapiga trick shot ya Efren Reyes. Kuna trick shot ambayo tutaionyesha kwa video mbele. Efren Reyes alikuwa anacheza na mtu kwenye match na akawa amepigwa pini ambao hawezi kupiga kick shot na kupiga hiyo kete yenyewe. Na hata kumasai pia alikuwa anashindwa. So yeye akatumia kona ili kuweza kula ule mpira ambao uko shimoni pale. Kama ukiwa hapo unaona kwenye meza kwamba right yetu hapa let's put an important nikipiga kick shot hapa siwezi kugusa, nikienda huko na penye ni mbali sana hata kama nikipa spin kwa sababu siwezi kufika kwenye mpira pale. So tutatumia kona pocket. Right yetu itakao itakuja ingo 90 mpaka kwenye kete yetu pale. Guys, jinsi ya kuexecute hii shot kwamba ukiwa wewe ukipiga kuna ikona, kuna shot za design nyingi sana zinatokea kwenye ikona pocket. Unaweza ukapiga hapa white ikaenda pale, unaweza ukapiga hapa white ikarudi hapa, unaweza ukapiga hapa white ikarudi hapa. Kwa unapiga vipi ili white yako iweze kufika hapa na ikatengeneza angle 90. Kitu cha kwanza unatakiwa kujua kuna white unatakiwa upige follow. Kuna table zingine unaweza kukuta angle yake inakuwa haisupport vizuri kama hili table. So itabidi utumie spin kidogo kwenye white yako. Either ni right spin au left spin, utajaribu kwenye table ambayo unacheza wewe. Then utaona kwamba hiyo follow inatokea vipi, lakini ni possible, inawezekana kwa kila table. Ni wewe mwenyewe tu jinsi ya ulingaji wako tu. Ulingaji mzuri wa kwenye corner pocket unaweza kupata. So unatakiwa upige follow. Follow wewe ikifika hapa itabadilisha spin na kutengeneza angle 90. So kwa demonstration atapiga big smoke, utaona shot inapotokea. Okay guys, nasanta kwa kujifunza jinsi ya kupiga corner pocket hiyo. Cha msingi tu, situation kama hii huwa inatokea mara moja ukiwa unacheza. Yaani sio kwamba inaweza ikatokea au labda kama ukiwa unataka kucheza trick shot. Hii ni trick shot, lakini bado tuna ni useful shot ukiwa unacheza na opponent. Unaweza ukaitumia hii ukaexecute na ikawa ni shot moja amazing sana. So make sure you like, subscribe na keep watching other tutorials on your YouTube channel.